Ukiuliza hisia zangu zinampenda nani, stajibu ni wewe. Ukiuliza moyo wangu umezama kwa nani, majibu ni wewe. Lala, nakupenda wewe. Lala, sina mwingine. Hisia moyo uzungumza pale unapopenda. Shajifia tafadhali kipenzi, sije nipa kalenda. Tunapendana sana, tumeshibana moya. Tunapendana sana, sana, sana. Hata nikiwa mbali moyo unazungumza. Hata nikiwa mbali moyo unazungumza. Sitosema bye bye, sitosema bye bye. Cha kwanza najivunia sana kuwa na wewe. Na sitamani hata siku moja nikupoteze kwenye maisha yangu. Yani pasingekuwa najua, basi kote pangetanda giza. Sasa na wewe ni jua langu, unaendelea kuangaza kwenye maisha yangu. Popote nitakapokuwa, basi naelewa kuwa wewe upo nyuma yangu. Nakupenda sana. Nakupenda sana Zulfa. Noli, nakupenda pia. Tambua ni mwanamume wangu pekee. Sina mwanamume mwingine zaidi yako. Kwa hiyo nafurahi kuwa na wewe. Sitamani hata mara moja ukaja kuniacha, kwa sababu naogopa kuumia. Lakini kuna kitu nakifikiria. Maisha yetu hapa kijijini ni yale yale, miaka nenda rudi, tunaishi vile vile. Kwa nini mimi nisiende mjini kwenda kujiendeleza ndoto yangu? Yani nawaza niende mjini. Nikirudi nitakujengea nyumba, nitakununulia gari. Nataka nikapambane sana na muziki na kuigiza. Mungu atajalia tutafanikiwa na nitarudi hapa. Utakuwa na maisha mazuri. Zulfa, mbona kama unawaza? Shida nini? Zulfa. Sitamani uondoke mbali na mimi. Nahitaji ubaki na mimi tu. Naogopa ukienda huko utanipoteza. Na mimi nitakupoteza wewe. Kwa sababu kuna vishawishi vingi sana huko mjini. Naomba ubaki na mimi peke yangu. Unajua hiyo ilikuwa ni misemo ya zamani, lakini sasa ishapitwa na wakati. Kwamba eti nitakapoenda mjini nitakusahau. Hapana. Yani mimi nishafika kwako, wewe ndo mwisho. Yani wewe ndo mwanzo na wewe ndo mwisho. Sihitaji mwanamke mwingine. Hata nitakapoenda mjini huko, basi akili yangu yote nitakuwa nafikiria huko. Hiyo ni ahadi yangu kwako. Nitarudi Zulfa. Hapana. Noli, mimi nakupenda wewe tu. Tafadhali usiondoke. Sihitaji uondoke wanyama nikokote pale. Moyo wangu umezama kwa nani, majibu ni wewe. Lala, Noli, mimi naogopa ukiondoka. Naomba usiondoke, baki na mimi. Unajua ndo mwanamume wangu pekee. Sasa ukiondoka, unafikiri mimi nitabakije? Ina maana furaha yangu yote itapotea. Sawa. Kwa kuwa umeamua, mimi nitabaki hapa hapa. Sitaondoka. Kweli? Ndiyo. Asante sana Noli. Nakupenda. Ukiuliza moyo wangu umezama kwa nani, majibu ni wewe. Lala, nakupenda wewe. Lala, sina mwingine. Hisia moyo uzungumza pale unapopenda. Shajifia tafadhali kipenzi,
sije nipa kalenda. Tatiana, hapa ndo nyumbani kwangu. Nimeona ni vyema nije kutambulisha mahali ninapoishi. Kwa sababu wewe ni usukani wangu. Wewe ndo kila kitu katika maisha yangu. Tuna mengi ya kufanya mimi na wewe. Tunahitaji kuyajenga maisha yetu pamoja, tukiwa mimi na wewe. Hivyo unahitaji kuyajua maisha yangu kiundani. Karibu. Michael, nimeshakaribia. Limekuwa jambo la faraja kwangu. Sikutarajia kama utanifahamisha kwako. Nimefurahi sana. Unaweza kuketi. Asante. Ungependa kutumia kinywaji gani? Amna haja kinywaji chochote. Mimi niko sawa. Kweli? Ndio, hata sijali. Kwamba unataka kuniambia hauna kiu kabisa? Ndio Michael, wala hata usijali. Aya, sawa. Vipi, kuna tatizo? Kifua. Naomba nisaidie maji ya kunywa. Maji? Lakini mwanzo nilikuuliza unahitaji kinywaji chochote ukaniambia huhitaji. Hapana. Na kikozi samani. Sawa. Ila tulia, hapa ni kwako. Jisikia uko nyumbani. Ngoja nikufuatie. Halo. Nimekuja huko kwa mwanaume wangu. Cha ajabu nimekuta picha ya Maresa. Okay, sawa. Nikirudi tutaongea vizuri. Asija kanifuma. Mbona unatetemeka? Ila yule kwenye picha unamfahamu? Ndiyo, namfahamu. Unamfahamu? Mama. Naam mwanangu. Kwa nini mimi nikiongelea masuala ya muziki na kuimba na kuigiza, kwa nini unakuwa mkali? Kwa nini usiniruhusu mimi niende nikapambane mjini ili niweze kuwabadilishia maisha yenu? Una akili kweli mwanangu wewe kuwa mwanamuziki? Una akili kweli? Badala usome unaendekeza mwanamuziki. Muziki utakupeleka wapi? Muziki kuna wahuni. Kuigiza kuna wahuni. Kwani unakuwa hivyo? Utanijengea nyumba kweli wewe katika vitu vyako hivi? Lakini mama, sio kila mtu anaenda mjini anakuwa muone.
mimi naenda mjini, najua familia yangu nimeacha ni maskini. Hivyo nitakachokipata lazima nitaleta nyumbani. Asiyefunzwa na mzazi atafunzwa na ulimwengu. Kama unataka nenda. Sina mtoto, najua sina mtoto. Nenda. Lakini mama, nenda. Potea. Usirudi tena hapa kijijini. Mbona unatetemeka? Umeshindwa hata kunywa maji. Kuna tatizo lolote? Hapana. Ila unamfahamu vipi? Yule ni mdogo wangu ambaye amefariki miaka 5 iliyopita. Na alikuwa maarufu sana. Alikuwa mwanamuziki. Vipi? Wewe haumfahamu? Au hujawahi kusikia nyimbo zake? Nimewahi kumsikia. Alafu mimi ni shabiki yake sana. Kwa sababu hata jina lake namfahamu. Anaitwa Malisa. Ila unaweza kujua tatizo lilomkumba mpaka kafariki, kwa sababu ni ghafla sana hajasikika. Kwa mujibu wa madaktari, inasemekana kwamba moyo wake ulishiwa hewa. Lakini hakuwa na tatizo hilo, kwa sababu ilikuwa ni ghafla. Ilibidi tukubaliane nayo. Michael, siku nyingine nitakuja. Sawa. Kama Nataka siku njema. Nahitaji tukutane mahala. Kuhusiana na huyu mwanamke. Haiwezekani amefika hapa baada ya kuona picha hii anakuwa na wasiwasi namna ile. Ya. Sawa, nakuja Somuda. Ukiuliza hisia zangu, sinampenda nani, stajibu ni wewe. Ukiuliza moyo wangu, umezama kwa nani, majibu ni wewe. Zuzu. Unajua kuna kitu kinanitatiza sana. Alafu kinaninyima amani kabisa. Sijui kwa nini mamangu hataki kabisa nijihusishe na mambo ya muziki na kuigiza. Lakini mimi napenda sana kuigiza. Napenda sana pia kuimba. Yaani natamani siku moja ndoto yangu iwe kubwa, nije nikikomboe hata hiki kijiji. Pia istoshe hata mama yangu pia niweze kuyarekebisha maisha yake. Sasa mimi nashindwa kumuelewa mama yangu. Sijui hata na matatizo gani, lakini mimi nahisi mzee wangu atakuwa na ile itikadi zile za zamani sana zile, kwamba labda mtoto wako akienda mjini anapotea, labda anakuwa hivi. Lakini nimejaribu sana kuongea na mamangu kwamba mimi nikifika mjini naenda kukamilisha ndoto yako, lakini ananivunja moyo. Sijui hata nifanyaje. Baba, sawa huyo ni mama. Lakini kuna msemo unasema kwamba anaweza akawa mchawi. Yaani sijakuelewa. Yaani ni mama alafu ni mchawi kivipi? Hem, nielekeze. Usihisi kama baba na kunafikia mama yako au na mtusi, wala sio hiyo baba. Mimi tu naongea kiamani. Mama yako huenda hataki maendeleo yako. Mimi wa udugu wako, yani nashangaa kabisa, nashangaa kwenye kichwa changu oblongata hii.
inalani. Sio kweli. Yaani yeye ndo alibidi awe front kuliko mimi udugu wako. Baba, acha nikwambie, kijiji kigumu hiki mzee. We mwenyewe shahidi yako na macho unaona. Wewe hapa cha kufanya kuwa lijali. Mwanaume shupavu. Hata mimi watu wengi sana wananiambia kwamba unajua kuimba, unajua kuigiza. Ukienda mjini utakutana na kina Diamond, ukienda mjini utakutana na wasanii wakubwa watakusaidia. Na mimi nikawa nawaza nijaribu kuongea na mama walau hata anipe baraka zake mimi niende mjini. Nikienda mjini kule nikirudi, kwanza tu nikifanikiwa, wewe rafiki yangu nakupigia simu, panda gari njoo. Tunakuwa tunaishi maisha mazuri kule. Na mama yangu kama atakataa kuja mjini namjengea hata huko kijijini. Lakini sasa anakataa. Baba sikiliza. Acha nikwambie. Hapa kilichobaki ni kitu kimoja tu. Kwanza huko mjini huko anapopaita huko, nasikiaga kuna vitu vizuri. Alafu kule ukifika mjini, baba kuna viumbe anaitwa mishangazi. Unasikia mishangazi ya nini? Sijakuelewa. We ndugu yangu, mbona uko nyuma hivyo? Mimi tetestese nimesikia pale. Mishangazi ile pale, yani wao kazi yao kualelea tu mahensam kama sisi. Unaona bana? Yani sisi tunatulia tu. Unaagizia, nataka kuku na mlija, wanakuja. Nileteki kichipsi fulani hivi, wanakuja. Alafu hapo sasa muda huo sauti haitoki ngumu kama hii baba. Kisauti fulani hivi kimelegea. Yani nikiongea mwenyewe anasema unaona baba, kule kuzuri mzee, usichukulie poa wewe. Mimi sitaki uwe na mishangazi bwana. Yani mimi nataka nikipambana, maisha yakienda vizuri, mimi wewe unakuwa na hela na mimi ninakuwa na hela. Yani kila mtu anakuwa na hela. Si unanielewa? Hizo hela si za mshangazi si manini huko, achana nazo. Sisi tuangalie tukipambana. Unajua wewe labda nakuweka unakuwa meneja, kila napoenda unakuepo, kila napoingia na wewe upo. Si unajua hata hapa kijijini wewe upo katika mstari wa mbele sana kwenye support. Hata kitokeaga tu watu wanasherekea kidogo, tayari ushaniita naenda kuimba. Si unaona ninavyokupaga hizo 200. Sasa tukipata hata hela zaidi, hivyo tunakuwa tunaenda na hiyo system. Baba hapo kwenyewe hapo kwenyewe na kuunga mkono. Mia baba. Udugu wangu umeongelea hilo, umenigusa. Mzee, hapa hamna cha kusubiria hapa. Wewe mwenyewe unaona kijijini hapa hali ngumu, jua linawaka hili. Na hivyo 200 tunavyovipata hivyo hadi msimu wa mbalizi na atoe hela inaeleweka. Hapo nifikirie mimi mwenyewe nile, kuna kile kidemo hapo katikati nikiongeonge nacho, hela hiyo haitoshi mzee. Baba nenda mjini. Afu kule mjini nikaja nikasikia kuna wanawake sijui wanatumia nini hiki kinaitwaje? Filitita sijui. Filitita ndo nini? Baba mwenyewe hata sijui hiyo. Ila naisikia iko huko mjini huko wanaitumia sana wanawake filitita. Sasa ombi langu, ukifika mjini huko nipakizie kwenye gari na mimi naitaka huko filitita. Upo mzee? Wala usijali. Yani lakini sasa bado tunafanyaje kuhusu mama? Hataki. Baba. Sikia ngoja nikwambie mzee. Hapa njia iliyobakia ni hiyo moja. Kutoroka. Nitoroke? We mzee, Onoli, boy, shujaa wa vita na kuaminia mzee. Acha ufala, we mwanaume. Unaogopa nini sasa hapo? Sawa. Lakini sio haraka hivyo. Ngoja kwanza nilifikirie. We Onoli baba, ngoja nikwambie. Yaani wewe ukienda huko mjini na kuhakikishia huyo mwanamke wako utamkataa tu. Wanawake huko mjini wamejaa wazuri kibao. Hamna. Yule mimi ndo mwanamke ambaye tumepanga ndoto nyingi za kwenye maisha yetu. Yaani yule mimi ndo mwanamke wangu ambaye atakuwa ndo mke wangu. Sihitaji mwanamke mwingine. We baba we. Unalongumu wewe.
Yaani wanawake wote wale afu bado unarudi tena huku unakuja kuchukua vumbi. Ukiuliza hisia zangu zinampenda nani, stajibu ni wewe. Ukiuliza moyo wangu umezama kwa nani, majibu ni wewe. Boss, umenipigia simu ghafla sana. Kuna shida yoyote? Unafahamu wewe mwanamke? Hapana boss. Simfahamu wewe msichana. Huyu mwanamke nilikuwa naye leo nyumbani. Na alipoona picha ya mdogo wangu Malesa alishtuka sana. Na sio kushtuka tu, mpaka kutetemeka. Kwa hiyo nikahisi kuna jambo. Una wasiwasi naye kivipi? Sijakuelewa bado boss. Tatizo ni jinsi alivyokuwa. Maana ametetemeka sana. Kwa mtu wa kawaida lazima utahisi kuna jambo. Sawa boss, hamna shida. Kama alistuka baada ya kuona picha ya Malesa, inaonyesha kweli kuna kitu. Sasa nikuhakikishia kwamba tutaanza kulifuatilia hili swala na tumfahamu kiundani huyo msichana ni nani. Kama itakuwa yuko anahusika katika hili ama husiki, tuanze kufuatilia kuanzia sasa hivi. Hilo ni wazo zuri sana. Sasa inabidi umfuatilie kwa ukaribu zaidi, ili mradi jambo lolote lisije likaharibika. Kuomba uwe makini. Hamna shida bosi. Mimi ni kijana wako. Tena kijana wako mtiifu kama unavyofahamu. Na kuhakikishia nitafahamu kila kitu kinachomhusu. Nitafahamu kila kitu ambacho ana plani kukifanya au anafikiria kukifanya dhidi yetu kwenye hili swala. Nikutoe mashaka kabisa bosi wangu. Tutafanikisha hili siku chache kuanzia sasa. Nakutakia siku njema. Umemwona kaka yako? Ndiyo, nimemwona mama, kapitia huku. Sasa nataka ukauchote unywele wake. Mwenyewe mama. Ukiuliza hisia zangu zinampenda nani, stajibu ni wewe. Ukiuliza moyo wangu umezama kwa nani, majibu ni wewe. Lala, nakupenda wewe. Lala, sina mwingine. Hisia